It is well. Nadhani hakuna mtu aweze kusema hiyo. Hata kama umeenda shule ujaenda shule utasema sema it is well. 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 Eh, hayo ndio maneno ambayo tafsiri yake ya Kiswahili ni kusema kwamba ni vema. Ni vema. Ni vema. Na mchoro tuliopewa hapa ni kwamba tutaanza na kusema kwamba it is well. Alafu tutasema Mungu wetu, Mungu wa nabii Jehova amefufua Mama Rosa. Anaanza sasa. Haleluya. Nadhani tumeyapata, si ndio? Yenyewe ni wanafunzi wazuri sana. Tunasema it is well. It is well. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wa nabii, Mungu wa nabii Jehova, Jehova amefufua, amefufua Mama Rosa, Mama Rosa. It is well. It is well. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wa nabii, Mungu wa nabii Jehova, Jehova amefufua, amefufua Mama Rosa, Mama Rosa. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wa nabii, Mungu wa nabii Jehova, Jehova amefufua, amefufua Mama Rosa, Mama Rosa. It is well. It is well. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wa nabii, Mungu wa nabii Jehova, Jehova amefufua, amefufua Mama Rosa, Mama Rosa. Amen. Amen. Hebu tujaribu sasa tusikie. Nani kama anacheza maneno ya rap huko na mambo ya reggae na mambo ya ndombolo? Hapana. Tutacheza tukijua kwamba tunaimba maneno ambayo ni ya Mungu, maneno ya kumtukuza Mungu, maneno ya kumpa Mungu sifa na kumpa heshima. Kwa hivyo watu wote tutaimba, tuimbe tukijua kwamba tunamwimbia Mungu wetu. Amen. Amen. Itakuwa ni sherehe, itakuwa ni kushangilia, itakuwa ni mifijo, itakuwa ni nderemo, wenye bubuzela, wenye firimbi, wenye kugonga mabati, tutakuwa tukigonga na huko tukiimba, tukimchezea Mungu na kumtukuza kwa